Tupo chini ya mti mawazo, tunatafakari hili na lile, mara anatokea mtu mmoja, anatuambia hivi, nani kati yenu amewahi kujiuliza maswali yafuatayo? Simba imemsajili Nionzima kwa milioni 120, akili ya kishabiki livyo ajabu, unaweza usijiulize pesa hii imetoka wapi, ukaishia kukenua tu na kujitapa. Mishahara ya wachezaji wa Simba imevuja, wa kwanza analipwa milioni 8.5 kwa mwezi, wa mwisho milioni 1.2. Hujakaa sawa, unasikia Simba inakwenda kuweka kambi Afrika Kusini kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho Afrika. Baadaye tunatajiwa gharama ya usajili wa kikosi cha Simba kuwa ni bilioni 1.3. Jamaa mmoja anasema haya ni maisha ya mwanahisa, anapotafuta 50% tu, ndio maana tunapeana takwimu za mishahara imefika milioni 380. Sijui kama tulipata ufunuo kupitia kilichowakuta Yanga baada ya mti mkubwa kuanguka ndege walivyohangaika. Bwana jaribu tena anasema bajeti ya klabu ya Simba ni bilioni 4.9 kwa mwaka, wakati uongozi wake mpaka sasa una shilingi bilioni 3.4. Ina maana mnataka niewania 50% aweke mezani bilioni 1.5, mnaandika lakini? Najiuliza Simba wanapata wapi bilioni 3.4 wakati vyanzo vyao vya mapato ni udhamini wa milioni 850 wa kampuni ya kamari na milioni 300 wanazopata kwenye haki za televisheni. Kuna mtu pembeni anasema maisha ya Simba ya sasa hayatofautiani na yale ya kisa cha Mpemba waloimba Twanga Pepeta mwanzoni mwa mwaka 2000. Mara nasikia thamani ya klabu ya Simba ni bilioni 7. Wadadavuaji wanasema hiyo bilioni 7 inapimwa kwenye shamba la Bunju ambalo lipo mashakani kutoweka. Hii inatokana na kutoendelezwa eneo, kinyume na kauli ya waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Majengo mawili ya pale Msimbazi ambayo malipo yake ni hangaisha bwege. Mtu mmoja anasema kosa la mzee Kilomoni ni lile la kupeleka masuala ya michezo mahakamani na sio lile la kutoamini kwenye mabadiliko ya mfumo ambao hajaeleweshwa faida na hasara. Na kwa nini tuchukie anachokiamini? Nafsi ya Kilomoni haiamini kwenye pauko wa pakawa za waelimishaji wanaopita na kuzungumzia mfumo mpya ambao hitilafu ndogo inaweza kutibua mpango mzima. Hivi wanachotaka kufanya Simba kwenye mkutano wa mabadiliko kina tofauti gani na kile walichotaka kufanya Yanga, ama ni majina tu ndiyo yanayobadilika? Deni la bilioni 12 wanaodaiwa Yanga na mwenyekiti hakuna tofauti na hiki kinachoendelea Simba. Jamaa kasema ataweka mtaji wa bilioni 20. Jiulize mpaka sasa kashatoa mishahara na pesa za usajili na kambi kiasi gani? Je, tukisitisha mabadiliko atatudai klabu kiasi gani? Tumeambiwa na bwana jaribu tena kuwa Simba ina thamani ya bilioni 7. Kwangu haingia akilini kuwa klabu hiyo ina thamani hiyo, bali ni uvivu tu wa kufikiria unaweza kukupa hesabu hizo. Moyo wangu unakataa kutokana na sababu zifuatazo. Endapo Simba ikikubaliana na mashabiki wake kuwa mwanachama atakuwa hai kutokana na malipo ya kila mwaka, na usipolipa unakuwa sio hai kwa mwaka husika, tufanye mashabiki milioni 3 wa Simba nchi nzima wakalipa ada ya shilingi 12,000 kwa mwaka, yani shilingi 1,000 kila mwezi, basi klabu itaingiza bilioni 36 kwa mwaka. Kwa pato bilioni 36 kwa mwaka, unahisi Simba utahitaji kumbembeleza mtu au kampuni kwenye safari yao ya mafanikio? Mo anataka kuweka bilioni 20 kwa miaka 5, wakati Simba kupitia wanachama milioni 3 wanaweza kuzalisha bilioni 36 kwa mwaka. Kuna haja gani ya kuwa na Mo kama shida ni bilioni 20 ambayo mnaweza kupata kupitia wanachama milioni 3? Mnaweza kutumia bilioni 20 kila mwaka na mkabaki na bilioni 16. Mfumo wa kampuni mgumu sana kwenye mazingira ya kwetu. Leo mnasema jamaa atapewa 50%. Je, nawaza vipi ikitokea mwenye 50% akipita mlango wa uani akampa fungu mwanae anunue hisa 15% kwenye zoezi la wengi wapi? Si kila siku wao watawashinda kimaamuzi? Nyie hata mkijikusanya Tanzania nzima, ila kwa vile mnamiliki 35%, wao wawili tu 65% watawapiga kimaamuzi. Ngoja nikuume sikio mzee mwenzangu. Kabla iliyotokea kutokea, kamati ya utendaji yenyewe ilikuwa inavutana. Kuna waliokuwa wanapinga swala la mabadiliko na waliokuwa wanakubali. Rais na makamu wake pamoja na kijana mmoja wa rais hawakuwa tayari kwenye kuamini kwenye mfumo mpya wa mabadiliko. Ila wajumbe kama ZHP, Mlamu, bwana jaribu tena, Kajuna, Sulu na bwana Nasoro, wao walikuwa upande huo kutaka mabadiliko. Na sasa hakuna wa kuwazuia zaidi ya maamuzi ya mkutano mkuu. Tulio nje ya klabu yenu tunaona kuna haja ya kuboresha mfumo uliopo kuliko kung'ang'ania kwenda kwenye kitu ambacho kina mashaka. Isije kuwa
mbele giza. Maana itakayoingia kwenye soko la hisa sio Simba, ni kampuni itakayoundwa. Ndani ya kampuni hiyo, klabu ya Simba itakuwa sehemu ya mali za kampuni hiyo. Kumbuka ile Yanga yetu. Simba ndio itakuwa kampuni ya kwanza kubagua wawekezaji wanaotaka kununua hisa, kwa kuwa itaangalia wanachama kwanza kabla uwezo wa kuwa mwanahisa. Wanachama wa klabu ya Simba wana dhamana kubwa ya kuamua ni mfumo gani wa kutumia kipindi hiki bila kutengeneza nafasi ya kunajisiwa kimawazo na genge lenye malengo binafsi. Wengine tunaishia kutoa angalizo tu na mifano ya vilabu ambavyo viliwahi kupita kwenye mufilis kwa sababu ya uchaguzi mbovu wa mfumo wa kiuendeshaji. Kumbuka Parma na Rangers. Maana mmepewa njia mbili za kufuata: ima mshukuru au kukufuru.